ambao wamejaribu kupigana naye lakini hawajamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua kuchukua jukumu la kuweza kuingia katika vita na yeye, kwa sababu alikuwa anatambua nguvu iliyoko ndani yake. Alikuwa anatambua nafasi yake kama kijana. Alikuwa anatambua kwamba mimi ni kijana, lakini licha ya kwamba mimi ni kijana, ninazo nguvu, kwamba nina uwezo wa kupigana, nina uwezo wa kupambana mpaka nikashinda, kwa sababu mimi bado kijana, lakini pia ninazo nguvu za kuweza kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma hii habari inaeleza ya kwamba 28 inasema, naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu. Daudi huyu alikuwa akiongea na watu walipokuwa vitani. Anauliza habari za huyo mtu ambaye alikuwa anasifika ya kwamba ni mtu ambaye wamejaribu kupigana naye lakini hawajaweza kumshinda. Na huyo mtu alikuwa anaitwa Goliati. Sasa anaanza kuuliza habari za huyo mtu. Anaanza kuuliza, je, ya kwamba nikiweza kumpiga huyu mtu nikamshinda, je, ni nini kitakachotokea? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndugu yake ambaye ni Eliabu anaingilia kati. Anasema, huyu ni mdogo wangu, huyu ni mtu mdogo, hata ajui vita, hawezi kupigana. Atawezaje kupigana na huyu mtu? Na huyu mtu ya kwamba anajulikana ni mtu ambaye huwezi kumshinda. Lakini anaanza kushangaa mdogo wake kwamba anaulizia habari za huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Inasema, naye Daudi akajibu, je, mimi ya kwamba naye Daudi akajibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Kwamba katika alipokuwa akiuliza habari, akagundua ya kwamba mfalme Sauli ametoa, tuseme kama zawadi, ya kwamba kwa mtu atakayeweza kumuua yule mtu atapewa zawadi. Kwa hiyo alipokuwa akiuliza hiyo, watu wakawa wanamwambia kitu alichokiahidi mfalme, kwamba kwa mtu atakayeweza kushinda hii vita atapewa kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea kusema, na maneno hayo aliyosema Daudi aliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumuita Daudi. Daudi akamwambia Sauli asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Daudi anatambua kitu alicho nacho ndani yake. Anatambua ya kwamba mimi ni kijana, lakini licha ya kwamba ni kijana ninazo nguvu. Na kwa nguvu hizo alikuwa haogopi mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba itambue nafasi yako kama kijana. Tambua nguvu ambayo ulio nayo ndani yako. Na kwa kutambua hiyo nguvu ulio nayo ndani yako, hutaweza kuogopa chochote. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kwenda, huwezi. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Bwana Yesu asifiwe. Sauli anamwambia maneno ya kwamba wewe ni kijana tu. Wewe uko mahali hapo unasema kwamba mimi ni kijana tu, siwezi kufanya mambo makubwa, kwa sababu mambo makubwa wanayofanya watu wakubwa. Hapana, leo itambue nafasi yako. Sauli anamwambia wewe ni kijana tu, na huyu Mfilisti, huyu Goliati ameweza kupigana vita tangu akiwa kijana. Nataka mtambue hii sentensi kwamba huyu Mfilisti Goliati amepigana vita tangu akiwa nani? Tangu akiwa kijana. Ndiyo maana amekuwa hodari, amekuwa shupavu, amekuwa mtu mwenye manguvu. Lakini Daudi leo hii akiwa katika ujana wake anataka akapigana vita. Sauli anamwambia wewe ni kijana, huwezi kupigana naye. Ndivyo hivyo vijana wa leo, ya kwamba mimi ni kijana, unasema kwamba mimi ni kijana, siwezi kusimama, mimi ni kijana, siwezi kufanya hivi. Hapana, wewe kama kijana unayo nguvu ya kuweza kupambana, kijana unayo nguvu ya kuweza kupambana mpaka ukashinda. Tunaona kwamba huyu Goliati alikuwa
amepigana vita tangu akiwa kijana. Kwa hiyo uimara wake, kuimarika kwake mpaka watu wakaanza kumwogopa ni kwa sababu alianza kujiimarisha tangu akiwa kijana. Kwa hiyo hivyo na hivyo tunajifunza nini? Kwamba ukiwa kijana usisubiri kufanya mambo ya kwamba ukiwa umeshakuwa mkubwa. Anzia huo ujana wako ili uweze kuimarika, uweze kuwa imara zaidi, lazima uanze ukiwa kijana. Kwa sababu pale unapokuwa kijana ndipo unapokuwa una nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe hodari unapaswa kuanza leo. Kwamba katika ujana wako huo unapaswa kuanza kufanya vitu vya tofauti. Goliathi huyu mpaka kufika kuwa mtu wa tofauti, watu wanamwogopa ya kwamba ni mtu mwenye nguvu, ni mtu ambaye tuwezi kupigana naye, kwa sababu alianza mazoezi, alianza vita akiwa yupo nani? Yupo kijana. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kumwambia, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akisikia simba na dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga na kumpokonya kinywani mwake, na kirukia, anasema na kinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anaitambua nguvu iliyoko ndani yake, ya kwamba Richa alipokuwa akichunga kondoo wa baba yake alikuwa anakutana na vita mbalimbali. Kwamba katika ujana wako huo ukikaa hivyo hivyo, vipo vita ambavyo utakutana navyo, lakini vinakuwa vinakuhitaji ufanyaje? Upambane. Daudi alipokuwa akichunga kondoo wa baba yake, wapo wanyama wakali walikuwa wakimfuata wakitaka kula nini? Kondoo hao, lakini alikuwa akienda akipigana nao. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na nguvu na alikuwa akijiamini, kwa hiyo alikuwa haogopi chochote. Nini tunachojifunza kama kijana? Kuitambua nafasi yako. Kwanza unapaswa kutambua nguvu ambayo ulionayo ndani yako. Ukitambua kwamba mimi nina nguvu fulani, hutaweza kuogopa. Pili, uweze kujiamini. Tunaona katika vita hii Daudi alikuwa anajiamini. Licha ya kwamba yeye alikuwa anaonekana mdogo katika watu, licha ya kwamba alikuwa anaonekana ni mtu ambaye si wa vita, lakini alikuwa ni mtu anajiamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kujiamini kwako ndiko kutakakoweza kusaidia kuweza kusababisha mambo makubwa. Kujiamini kwako ndiko kutakakoweza kusaidia kufanya mambo ya tofauti. Ukiwa mtu ambaye huwezi kujiamini, ni mtu wa kuogopa, hutaweza kufanya mambo makubwa au mambo ya tofauti. Kama kijana, uitambue nafasi yako, utambue kitu kile ambacho umekibeba. Bwana Yesu asifiwe. Katika vita hii Daudi anatambua kitu alichonacho, na hichi kitu baada ya kutambua ndicho kilichoweza kumsaidia kuweza kushinda hiyo vita. Haleluya. Ya kwamba licha ya kwamba watu walikuwa wakimkatisha tamaa ya maneno yale, wanamwambia wewe bado mdogo, wewe hujawahi kupigana vita, ya kwamba huyu ni mtu mkubwa, ni mtu hodari, ni mtu mwenye nguvu, wewe huwezi kupigana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye hakuweza kuangalia yale maneno ambayo watu walikuwa wakiyasema, ya kwamba mimi wananiona mdogo, lakini yeye alikuwa anajiona ni mtu mkubwa. Neno la Mungu likasema unavyojiona nafsini mwako ndivyo ulivyo. Yeye licha ya kwamba walikuwa wanamuona kwamba ni mdogo, hawezi, lakini yeye alikuwa anaona kwamba ni mtu ambaye anafanyaje? Anaweza kupigana. Alikuwa anaona kwamba mimi sio mdogo, ninaonekana mdogo kwa umbo, lakini mimi ni mtu nani? Ni mtu mkubwa. Kwa vijana kama vijana, tunapaswa kwanza kutambua kwamba usichukue udogo wako kwamba mimi ni mdogo, siwezi kufanya vitu. Tambua ya kwamba wewe ni mtu mkubwa. Licha ya kwamba wewe ni mdogo, lakini una uwezo wa kufanya mambo makubwa ambayo yanaweza yakawashangaza watu. Ya kwamba watu watakuangalia kwamba mbona haka ni kama mtu kadogo lakini kamefanya mambo makubwa. Ni kwa nini? Kwa sababu umeweza kujitambua, umeweza kujiamini mwenyewe, umeweza kutambua kile kitu ambacho ulichonacho ndani yako. Haleluya. Katika vita hiyo Daudi akawa ameingia vitani. Licha ya kuangalia maneno, na wewe kama kijana upaswi kuangalia maneno. Upaswi kuangalia watu vile wanavyokusema, ya kwamba wewe ni mtu wa design gani, wewe ni mtu wa namna gani. Wewe unachopaswa kuangalia mbele.
Uangalie kitu ambacho amekibeba. Akachukua jukumu la kuingia vitani. Hakukatishwa tamaa na maneno ya watu. Hakukatishwa tamaa wala kurudishwa nyuma na kaka zake. Yeye aliamua kusimama mwenyewe kwa sababu alikuwa anatambua nguvu alionayo. Akaamua kuingia vitani.